Nahisi niimbe wimbo wa tanzia kwa binti wa makamo yangu. Waridi ni taswira ya dhuluma zinazofanya tukaparara dhidi ya manyanyaso ya kijinsia yaletayo hasara, yanayokera na yenye izara. Wanasema kweli hasira hasara, lakini hasira yangu haina hasara. Katika tundu hili nililofungiwa ndani, baada ya mama kunipa mkono wa buriani, ndipo baba akageuka hayawani, roho kamgeukani na kuwa zaidi ya machinuni, nikizungumza na shabihi mwenda wazimu. Unazipima zangu fahamu zitakazokidhi dhidi ya hujumu, baada ya kunitwika la mama jukumu linalonisumu na kunidhulumu. Baada ya kunusa uturi wangu, kulichuna waridi langu kutoka kwenye ua langu, kawa kibali kwa kila mwanamume mwenye hisia kame kulitaka alichume. Natuma pendekezo kuhusu hisia zangu, ijapo mwili utakufa ganzi kwa hujuma ya mzazi, na maono yangu kuyatia kitanzi, nikakosa kurunzia penzi la mzazi. Wanauke wangu ukatika dhuluma, hata nikautafuta nilikoutuma. Labda unipatie fork kwa sababu hauwezi simama mbele ya umma. Kadri mama alivyosimama na kuwa wima na kusema ili haki ipate simama, ndivyo alivyozua zahama ya lawama. Uhai ukamkwama, ikawa lawama. Kopu zikamvama na kumkwama kwenye zahama ya lawama, na kuambiwa na baba, koma. Nilimpoteza mama yangu, na tangu siku hiyo inabidi tu niongee kwa sauti ya chini, kwa sababu hiyo ndio kuu. Mama, niko hapa kusadiki ya kwamba ashiki ya uzandiki ya taasubi ya kiume ndio mahame ya mwanamke aliye na malalame, au anafaa baki kwenye mapaka shume wa kiume. Nitapigania haki zangu, ijapo ladha itageuka chungu ama nyeusi kama chungu kilichowekwa chini ya mvungu, lakini sitewengu. Atatuauni Mungu na kutuvua machungu. Nguvu na taasubi ya mwanamke wa Kiafrika, vuguvugu na muhubi wa masuke aliyopikika, uovu hautapitika, kwangu utakatalika. Napinga kwa uchungu hili tewengu, ubarathuli, upotovu, udhalimu hali, huku na ufu, ustakike na utamatike. Kama mwanamke nahisi ni kama sina nauli, kwa sababu maisha yangu si fair. Kwa hivyo najiandikia hati za kukataa gandamizi. Jinamizi kwa mwanamke, naomba dharau zitamatike kwa mwanamke. Daima afurahike, aneemeke na anawirike, hii ndio himaya yake. Mama, niliambiwa sehemu ya mwanamke hii miguuni mwa mume. Ni kweli mama? Nieleze ili nijiliwaze, ili nipate amani kwenye dunia hii iliyokosa amani na kuniacha bila tumaini. Inamfurahisha nani mwanamke akiwa duni? Zizimo, amani yangu imezizima. Hata siwezi kula minji kwa sababu sina peace. Amani yangu imeraruliwa. Yaani nimeshuka braids kwa kichwa lakini sina peace. Imekosa kuthaminiwa. Mwanamke anasikia kama nyoka kwa sababu
anateswa hadi anakonda. Bila upendo imekuwa pando, pasipo upondo ukafanya upindo na kutupwa kando, kutokana na kondo za mateso. Mwanamke ameachwa na uvundo, amekandamizwa, amekanyagiwa chini, hadi akienda Mwea hawezi rise. Inampendeza nani? Mwanamke hupendeza akiwa uchi. Nani alisema hivyo? Mwili wangu utaheshimiwa, itakuwa hivyo. Hii ni hekalu ya Mola, itabaki hivyo. Nimeimba wimbo huu kwa muda, nimerudia huu mdundo hadi nika beat. Na siimbi tu, ni ibada. Mungaona nakosea, ipo siku mtanielewa. Natumia waridi hili kwa hasira na dhakili kuikomboa yangu hali. Mimi sio chombo kinachostahili shombo, nimekataa kitambo. Wazazi wetu walinyamazia mambo haya ya kutwaza na kuchukiza, wakahimili muozo na magandamizo yasiyo na chanzo. Abadan nasimamia kizazi changu, si maharamia, ni watu. Hawatapitika kadhia za watu waliokosa utu na kujawa na kutu za matumatu. Yatakoma. Imetosha. Hasha hili shawasha, rapsha na kuchikosha. Mama, umelala kimya, na kosa hukufanya. Baba alikudhulumu, tena mbele ya kaumu. Nakataa. Hakuna jingine mwanamke litampitika, hakuna mwingine atadhulumika. Mama, hili litakuwa somo. Kwenye unyanyasaji hatumo. Tutajikonga sisi wenyewe ijapo tutakosa miguu. Tutajipangusa machozi yakiwemo. Mama, hili ni chozi la mwisho. Hatutalia tena. Waridi lilofukaa. Brenda Gasheri, MK. Once again, a round of applause for Mount Kenya University.